Rais wetu Mama Samia, piga kelele. Naomba niweke loudspeaker tuongee na mama. Mama. Ndio nani? Hali zenu? Salama mama, wananchi wa Dodoma wanakusikia. Bwana waambie wananchi nimewakimbia kidogo na majukumu ya kikazi Dar es Salaam. Nikikuwepo hapo siku ya leo. Tunashukuru sana mama. Mama anasema yuko kwenye majukumu Dar es Salaam, lakini angetamani sana awe na sisi leo. Naomba mfanye onyesho uzuri na salama, watu wote wafurahie, malize salama sana. Asante sana mama, tunakupenda sana na tunakushukuru kwa yote, na tunasherekea na msimu